Tuingie nchi jirani ya Tanzania ambapo zoezi la kuhesabu kura linaendelea huku chama cha upinzani Chadema kikipinga matokeo ya awali ya uchaguzi huu uliofanyika hapo jana. Matokeo ya awali ya maeneo ya udiwani na ubunge yanaonyesha ushindi mkubwa wa chama tawala cha CCM huku wanachama wa Chadema wakionekana kushindwa hata kwenye baadhi ya ngome zake. Tayari kiongozi wa upinzani Tundu Lissu ambaye ni mmoja wa wagombea urais amesema chama chake hakitakubali matokeo ya urais ya uchaguzi wa urais akisema umekumbwa na udanganyifu mkubwa. Lissu ni mmoja wa wagombea 14 wanaowania urais dhidi ya rais wa sasa John Pombe Magufuli.